tukitaka tujue kwamba kweli una akili, hakuna njia nyingine yoyote zaidi ya kubidii yako ya kumtafuta Mungu. Hiyo ndio alama ya kuonyesha una akili. You are not, you una akili kama hujamtafuti Mungu. Au nisikie kitu nasema. Maandiko yanasema hivi. Mungu aliangalia duniani, akachungulia, aone kama yupo mwenye akili amtafutaye Bwana. Tafsiri yake ni nini? Tukitaka tuwapime na tuwatafute wenye akili, tuwaangalie bidii yao ya kumtafuta Mungu. Mungu akaangalia duniani akasema aone ni nani mwenye nini? Amfanyeje? So kwa mujibu wa Mungu, wenye akili ndio wanaomtafuta. So na sisi tukitaka kujua wenye akili, hatuangalii tu shule ya darasani, tunaangalia uwezo wao na bidii yao ya kumtafuta.